Mimi nafahamika kama Sofly na leo niko mitaa fulani hivi ya Fedha Estate. Niko sehemu fulani nafahamika kama Valmart Barber Shop. Na nimekuja kutafuta mrembo mbaya bwana. Anatisha sana pale sokoni bwana. Anafanya mambo anakuwa aina yake au sio? Anafahamika kama Tina au sio? Tina bwana ameshtua sana mitandao ya kijamii kila mahali bwana, kila sehemu. Bwana mambo vipi Tina? Umefanya mpaka nimekuja sehemu fulani huko, yani umejificha sana, unatafutwa sana yani, eh? Au sio? Naam. Sasa bwana, ningependa utuambie Tina ni nani? Tina ni msichana. Unyama sana, eh? Tina ni nani? Maanake mtazamaji hapa angependa kufahamu bwana, Tina ni nani? Watu wanakuona tu bwana una trendi sana, eh? Tina nani na anashughulisha na shughuli gani? Maanake hapa naona uko katika mojawapo kati ya saluni ambazo ni kubwa sana. Oh, I'm a vixen, yeah, by profession. Yeah. Apart from kuwa vixen bana, mlipatana patana vipi na masauti? Maanake kuna tashwishi ambazo zipo katika mitandao ya kijamii, nasemekana bana wewe masauti, alafu kuna dogo fulani anafahamika kama Brayo. Bana, tuambie kwanza masauti ulipatana naye vipi? Tulipatana tunaye kwa mtandao because I'm a vixen na ni msanii, so tulipatana kwa hiyo interaction tu. Yeah. Kwa hiyo mali. Sasa inakuwa kuwaje mpaka nasikia bana tetesi zinasema kwamba wewe bana umemwacha masauti, alafu kuna jamaa bana anatokea hapo kama Brayo bana. Brayo ndo nani? Usipanic. Peleke pole pole, the pressure is too much. Unaweza hold kidogo yani? Hebu kwanza breathe in kidogo alafu. Okay, Brayo is a guy. But the ikitu ya Brayo imetokea api? Because me Brayo, I don't know Brayo, ni rafiki yangu tu, like nyi mulichukulia like your date. No, ilikuanga phone call. And then my friend was there, nilisema Brayo. I was still in the call. So mwenye alikuwa na interview akuongoja nimalize. Yeye ndo aliharibu kila kitu. Sasa unasema kati ya Masauti na Brayo nani ndo real boyfriend? Kidogo tuweke sawa hapo. Maanake huyu Brayo kidogo anatuchanganya. Brayo ni rafiki. Masauti sando mwenyewe. Masauti ni mshikaji wako wako? Sasa. Ndio mzee baba. Na sasa mbona inatokea kwamba ni kama Masauti kaachwa hivi? Au ndo alikataraka. Mimi hadi unajua siko najua nani ananiongelesha. Yeah. So mimi nikiongea mimi nikasema Brayo. Au na waka conclude nimesema Brayo. So unaona. Kwa hiyo leo natuhakikishia kwamba Tina anamcheki Masauti. Yeah. Hivyo ndo kuko. So yo whatever Brayo. Brayo is just a friend. Sasa hivi umesikia nyimbo ambayo Masauti ameachia? Ni kama na siku moja pengine hivi, siku moja nadhani ameachia nyimbo inakuhusu. Sijui na kuongelea wewe, lakini mimi kulingana ambavyo ninavyoelewa inakuhusu bwana, inaitwa Tina. Na wewe mwenyewe ndio original Tina. Wacha wale ambao wanapita pita pale masehemu au sio? Wewe mwenyewe ndio Tina original. Ni wewe umeimbiwa hiyo nyimbo ama kuna mwingine? Ni mimi nimeimbiwa. Message ni yangu. But hiyo message haifai kwa hivyo. Inafaa kwa kuwaje, aweke vipi? Aliharakisha kutoa wimbo. Angeniongelesha tu ajue. Lakini yeah. Mwana na kumaindi sana, ndo maana akakuimbia. Lakini yembo kasikiza hiyo si mapenzi. Yeye ananiriski plan. Anasema kwamba Masauti ana riski, lakini anakumaindi sana, usio? Ndio. So unaweza mwambia nini Masauti kupitia hilo swala ambayo umweke sawa kabisa, afahamu kwamba bwana Tina ni wako wake, unaweza mwambia nini? Kenye nataka kumwambia alinipiga surprise, I didn't sikuwa najua naweza fanya interview kama hiyo. So hadi nikipigiwa I was not aware. Too bad. Nilishikamana. Lakini umefurahia sana au sio? Nimefurahia. All I want to tell you is that you can start over. Kuanzia pale mliachia.
au sio mwanangu? Kama unavyosikia ndio taarifa ambazo dondoo ambazo zinaibuka hapa mtaani bwana, tumepatana leo na the original Tina, ameweza kutudokezea mbili tatu bwana. Ni nini ambacho ungependa kuambia mashabiki zako, wale ambao wanakufuatilia katika social media zote? First of all, can you recognize my voice? I did, guy, imagine watu wakuja wananiambia, huyo ni wewe. Mbona una cheat? Sasa hiyo watu hawajaamini cheater. Ni aibu. Unaibisha sana. That's not good. Yeah, so naambia tu, I'm not a cheater. The situation. Afu Masauti, kwa Masauti bwana, taarifa gani mfikie? Kenye naweza taka kumwambia ni like, okay, I'm sorry for nothing. Sikufanya kitu yoyote. Yeah, na kwa Richard, akome anaharibu boma za watu. Amefanyaje huyu mwanangu? Anaharibu boma. Tiam Richard, we, hizo interview hapana. Yeah, atafute kitu kingine ya kufanya. Ache kuharibu boma za watu. Pia yeye anafai kufanyia hiyo interview, ajaifanyiwa. Tujue ana pia anacheza demu yake. Acha kuharibu boma za watu. Yeye ndo ali bidha, yeye ndo alikata hiyo kula haraka because I was wanangu bwana, binti kapoa. Anasema bwana binti kapoa sana bwana Rich, bwana umekausha, lakini sawa tu, fresh, tunashukuru Mungu. Au sio? Eh bwana, tunashukuru sana kukuhost leo. Bwana nimekuwa host wako, nimefurahia sana bwana kupatana nawe, na to make it clear kwa mashabiki zetu kuradhi ambao wanatazama bwana kwamba wewe ndio the real Tina. Au sio bwana? Nashukuru sana bwana. Tunafanya iwe full interviews kila siku bwana. Nyuma ya kinasa mimi nafahamika kama Sofly, na nimekuwa na the real Tina bwana. Shout out kwa wanangu wote ambao wamefanikisha hiki kipindi bwana. Nashukuru sana. Tutapatana panapo majaliwa.